Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa EV.Thomas Libuyi. Yesu ni Bwana, mkombozi wa maisha yangu. Ujumbe ile ambayo niko nayo ni ujumbe unaohusu mwanadamu. Kuna vitu ambao mwanadamu huwa anapitia, vingine si vya kawaida, vingine ni mazito. Anapitia maneno mazito, maneno makali. Ya kwamba nimekuja kukutia moyo, ya kwamba Yesu yuko, mkombozi yuko, na mkombozi anapokuja maneno yako yanakuwa sawa sawa. Nikikumbuka katika mtumishi Batimayo alipoketi katika barabarani miaka mingi, alikuwa anateseka na upofu wake, ameteseka kwa miaka mingi, lakini alisikia sauti, akaita Yesu, Yesu. Yesu akamsikia, na wakati alipomsikia ya kwamba aliweza kupata kupona. Na nataka nikwambie ndugu yangu na dada yangu, siku yako itafika, na siku yako ikifika, hakuna mwanadamu atayekuzuia, hakuna chochote kitaenda kinyume, lakini Bwana atakusimamisha, atakutengeneza, atakubondabonda na atakufinyafinya. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Hiyo ndio ile ujumbe niko nayo. Barikiwe sana. Amen. Amen. Amen.